Kuna hadithi moja ambayo nitaielezea ambayo iko moyoni mwangu. Na hadithi hiyo ni ya msichana mdogo ambaye yeye alikuwa urafiki na mwanamume, wakaanza kuishi pamoja. Basi akaitwa na mamake akaulizwa, umeolewa ama ni vipi? Manake tumesikia kuwa unaishi na mwanamume, waenda ukija ukirudi, hasa katika hali yako utueleze hiyo hali ni hali gani? Basi binti yule akasema, mimi sijaolewa, yule ni rafiki yangu, mimi naenda tu nikirudi. Akaambiwa, sasa wewe utakuwa ukienda ukirudi kwa watu wangapi? Nenda kamuulize wewe ni nani kwake. Basi yule binti alifanya hivyo hivyo, alienda akamuuliza yule rafiki yake wa kiume, akamuuliza, nimeulizwa na mamangu nije nikuulize mimi ni nani kwako. Hakuwa anajibu. Basi yule naye akafunganya vitu vyake vile vilikuwa, akarudi kwa yale makao yake. Binti yule ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni hali ngumu, manake kwa kutoelewa wewe ni nani katika uhusiano wa kwenda na kurudi. Unachukua nguo ukienda ukirudi, wewe ni tuniita, is this your girlfriend? Is this your boyfriend? Is this your husband? Is this your wife? Manake watu wanataka kuelewa ule uhusiano ni uhusiano gani. Basi na mimi nikamwambia, kwa vile wewe hujui mimi ni nani kwako, basi mimi nitakuwa siwezi kuja tena hapa kulala na kurudi. Kwa ule umri pia nilikuwa sielewi yale mambo ambayo mamangu alikuwa akinieleza na kunifundisha. Manake katika hapo wewe hutaki kuambiwa, manake sisi tukiwa wadogo tunajua zaidi. Tukiangalia hivi sasa hali ni ile ile na labda kuzidi. Watu wamejikuta hawajielewi kama wako kwa ndoa ama hawako kwa ndoa. Hizi ambazo tunaita come stay. Tunakuta watu wanaanza kuishi pamoja kama mke na mume. Tunaanza kuigiza yale ambayo si yetu. Alafu tunajikuta tuko katika hali taba. Hali hiyo inakuwa na madhara mengi sana. Manake watu hao watajikuta kuwa wameishi kwa muda, na utakuta ambaye anayeathirika zaidi huwa ni mwanamke. It's always a lady who is in trouble. Manake kama wewe umekaa miaka, you have invested all your years with a man who cannot say, this is my partner, this is my woman, this is my girlfriend, this is my wife. Hauna identity. So the question is, when you're living with a man, what's your identity? Waweza kwenda ukasema kivipi kuwa wewe you're a partner, you're a part-time lover, haijulikani yuko wapi. It's very important initially mnapoanza kuishi pamoja, mjue mnaishi pamoja kivipi. Hii ni starehe ya aina gani? Unapokuwa uko na mahali unataka kuandikisha next of kin, hujui muite vipi. Nyote hamjuani mtaitana vipi. Huwezi kusema huyu ni mume wangu hajakuoa. Huwezi ukasema huyu ni mke wangu hajakuoa. And sometimes inakuwa ni mambo yanasikitisha, maana kama kuna watoto wamekuja, tunajikuta kuwa ule uhusiano unapoisha, unakuta sasa mwanamke yule ambapo nimesema huathirika zaidi, hujikuta taban. Anaenda akisema mimi nimeishi na huyu kama mume wangu, ili hali hakuna lolote. Hakuna mahari, hakuna cheti chochote cha kuonyesha kuwa you are legally having a relationship. Tuwe
na mwelekeo wa kujiuliza maswali, utakaa muda huu wote kama nani? Lakini hapo tumeona hatari kubwa kuwa hata kama kuna kuwa mtu amefiliwa either party, we find there's a lot of friction. Maanake huwezi ukajua huyu ni nani na tumwite vipi huyu. Kuna a lot of infighting. Mwingine anasema hapana, huwezi zika mtoto wetu, hujamtolea mahari, hatukujui wewe. Haya ni mambo ambayo yametukozea kila siku, na kila siku wanawake wanajikuta mahali pabaya. Hawataki kusikia sisi tuna mapenzi. Lakini maisha si mapenzi tu, kuna hapo mbele. A relationship has got to have a commitment. Kama we mwanamke unakuta hakuna commitment na umeenda ukakaa na mwanamume, umuulize maswali. Vile nilivyoulizwa na mamangu. Nenda kamuulize, huyu ni nani kwako? Moyo wangu.